Tarubanza ngifite taonola ngichakigenda nyubu. Hakuna mahali ambao nitapita nikijipenyeza. Taonola ngichakifiti soni. Hakuna mahali nitapita nikiwa na aibu. Umuririmvye araririmvye. Mwimbaji ameimba. Monta kindi kiza kinteri soni. Hakuna jambo lingine ambalo linaniaibisha. Usiziza hazari. Bali dhambi zangu. Takindi kiza kinteri soni. Hakuna jambo lingine ambalo nasikilia haya. Wakuwariza. Kwa sababu tumeondolewa dhambi. Tasoni tukigira. Hakuna aibu. Tafunwe. Hakuna aibu. Wacha mu bagore. Utapita ndani ya wanawake. Ugahushuka. Na unapita. Wacha mu bagabo. Utapita kwa wazee. Ugahushuka. Na unapita. Wacha mu bakobwa. Utapita kwa wasichana. Ugahushuka. Na unapita. Wacha mu muhana. Utapita kwa mtaa. Ukarengana. Na unapita. Tome gone mekra. Asome tikisaki. Musume Samueli. Kumoja Samueli. Yateranisha Abanyisraeli bose. Amewaambia wana wa Israeli wakusanyike. Arabicha sana bahamagara bose. Akawaita na akawakekesha. Arabwira ngo agirugira cyashinja. Akaambia na kukuwa mtu ambaye ataniteta mabaya. Ni agirucho umuntu agiricho yonshinja. Yule ambaye atanisema jambo moja ambaye nimefanya. Agiricho yondega. Yule ambaye atanistaki. Ninde wondega hano muri? Yeye ni kina nani ambaye atanistaki na kati yenu? Avuge ngo utwara samba. Aseme ati nimefanya sharati na wewe. Waranyivye. Umeniiba. Narakubesha. Nimekudaganya. Nagukinyaho imitwe.
Nimekufanya ujanja kwako. Ni bande baza bateka imitwe. Je, ni wanani ambao wanafanya ujanja? Baza bakina umutwe. Wanafanya ujanja. Arababaza. Akawauliza. Ngo habura numwe. Na kukakosa mtu mmoja. Maboneka yera. Akatoka akiwa yeye ni mtakatifu. Baratukuzwa. Abogeshwe n'amaraso ya Yesu. Wale ambao wametakatika na damu ya Yesu. Basa bagenda bemye. Wao wanatembea wakiimarika. Ngo basa bagenda bemye. Wakatembea wakiimarika. Kuko bakuweho imitwaro. Sababu wametolewa na dhambi mizigo. Imitwaro y'ivyaha vyabo. Mizigo ya dhambi zao. Baza baca mu bagore. Wao wanapita kwa wanawake. Nabo bona icyo muvuga. Hakuna yote ambayo atamstaki. Yaca mu bakobwa. Akipita kwa wasichana. Tacho muvuga. Hakuna hata jambo moja. Yaca mu bandi bagabo. Akipita kwa wazee wengine. Yobu ngo yakazagera mu bagabo. Yobu alikuwa akifika kwa wazee. Ngo bagabo bose bakamakuraho Na ingofero. wazee wote wanatoa kofia. Ngo kubera gukiranuka yagira. Sababu ya ukamilifu na uhaki alikuwa nayo. Yeye ni mzee ambaye alikuwa akiwa mwenye haki. Agire warenganya mu bagabo. Yeye hakudhulumu hata mzee mmoja. Hawe bigese batongana mu bagabo. Hakuna yeyote Hawe ambao bagwanye. wametupiana maneno wala kugombana. Akasabareka. Yeye alikuwa Ngo akiwacha. yabageramo kubera gukiranuka. Alikuwa akipita ndani yao sababu ya uhaki wake. Wote walikuwa wakitoa kofia. Walikuwa wakitoa kofia. Hageze umugabo. Kwa sababu kumefika na mzee. Hageze umukiranutsi. Kumefika mkamilifu. Yogeshwe n'amaraso ya Yesu. Kitakatika na damu. Uzugera mu bagore. Unafika kati ya wamama. Bakavuga ngo iti tumuzi. Wanasema huyu hatumjui. Ukagera mu basore. Unafika kwa vijana. Bakavuga ngo uyu nawe iti tumuzi. Huyu hatumtambui. Wagera mu bagabo. Wakifika kwa wazee. Tasanzwe. Huyu si mtu wa kawaida. Yagera mu matorero. Akifika kanisani. Nta kibazo akigiramo. Yeye hana shida Weze yoyote. Yesu cyubahe. Tumpe Yesu tukufu. Bakamunyeganyeza. Igihe cya corona. Wakati wa corona. Bagasanga yarakiranutse. Yeye wanampata yeye amekuwa Yewe mkamilifu. mu gihe cya corona aba ku gitabo cy'ikanisa. Yeye kwa nyakati za corona kwa kitabu Kuko cha kanisa. igitabo cy'ikanisa ni imirimo y'abakristo. Sababu kitabu cha kanisa ni kadhi ya wa Kristo. Bagera mu gitabo mu mirimo bakamusangamo. Wakifika katika matendo ya Wakristo Ngo ni gihe cya corona yewe. je na nyakati za corona. Bagera mu gusangira n'abandi. Wakifika kwa muda wa kuchangia na wenzake. Bakasanga ahubwo yasangiye n'abandi muri corona. Wanapata yeye amechangia na wengine kwa corona. Ayivuga intambara zo muri Kongo. Wakisema kwa vita za Kongo. Tarigera avuga ngo bare babembe, bare abashinesi. Ngo bazashe. Yeye bado hajatusia wengine kabila zingine. Tiwo musanga muri abo. Hawezi mpata. Muri ico gitabo cy'abavuze abashenesi nabe. Ababembe akabatuka akabica ari hano. Uzi kurasa uri hano. Uwo numwicanye ka ruhariwe. Uzi kwica umuntu uri muri Kenya ukamwicira muri Kongo iriya hirya mu bishigo. Mu bishigo mu mikenge. Uzi kurasira umuntu uri hano ukamurasira mu mikenge. Ngo bareba muri abo bagasanga atari. Yeye miongoni mwa hao hayuko ndani. Ya sawa saya. Ahubwo ngo asayumva ayo makuru mwakagenda gapfukama. Yeye kwa habari njema anapiga magoti na anaomba na akavuga ngo ndo rwandiko rura. Anasema kuna na nyaraka hapa. Kandi bari mu kuyandika kuri WhatsApp. Na kweli wanaandika kweli. Tegera ayo makuru na. Sikiliza habari hizi Mungu. Tegera papa we. Sikiliza baba. Nuko Ezekiel yagize kwa Ezekiel yagize igihe cyane ukadineza. Vivyo hivyo Sennacherib. Vivyo hivyo Ezekiel amefanya haya wakati wa Sennacherib. Reba. Hebu tazama. Iyo barebye gusuzwa sanga mu maombi. Ukiwatazama wao unawapata kwa maombi. Iyo barebye gusuzwa sanga kwa shauri nzuri. Ukiwashatse uwaona mu nzira nziza. None muranyemere dusubire mu gatoya. Je, mnanikubalia turudilie tena kibeti hicho? Murarushe. Wala nyinyi mnachoka. Mu murenda barekura tuje kuri gimuhira. Kuko hano ndaho ari ufite ifilimi gati 5 ndawayiza. Iyo haba abantu bayitwajije. Twayibarikiga maze tukarira hano. Tugakorera ranchi hano. None ga ubwo idahari turaja kuri iriya hirya. Reka turimbe gatoya. Ni razi afu tutawachilia ngine. Amaraso yamenetse yanguyeho urubanza narabohowe ndaririmba ukozi amaraso Narabohowe
urabizi ko nababariwe amaraso amaraso yamenetse Gawanya urusan mulai.